baadaye alitamani afunge ndoa kabisa. Samsoni bwana alianza miujiza yake wakati huo. Samsoni alienda kwa Wafilisti na kutangaza kutaka kumuoa mwanamke huyo. Na aliwaambia nitamuoa mwanamke huyo kwa masharti. Aliwategea kitendawili kigumu ambacho alisema kama mkipata jibu lake sitamuoa mwanamke huyu. Lakini kama jibu lake msipolipata mwanamke huyu nitamuoa. Kumbuka mwanamke huyo alitaka kuozeshwa na mtu aliyekuwa msaidizi wa Samsoni kule katika taifa la Wafilisti. Siku zikaenda bwana. Wale watu waliendelea kutafakari kitendawili chake na hakuna aliyepata jibu. Yaani walipewa siku saba tu. Siku ya kwanza ikapita, siku ya pili, siku ya tatu ikaenda, siku ya nne ikaenda, siku ya tano hawakupata jibu la kitendawili kile. Lakini baadaye Wafilisti hawakupenda kitendo cha Samsoni kutaka kuoa mwanamke wa kwao. Yaani ilifika saa wakaanza kuona kana kwamba si vizuri kwa mtu kutoka taifa la Israeli kwenda kuoa mtu wa kwao. Na hivyo wakamsihi yule mwanamke kuachana naye Samsoni. Lakini walimwambia aende akamuulize Samsoni jibu la kitendawili kile, kisha kwa siri aje awafunulie siri ya jibu la kitendawili kile, ili kama wakipata jibu lake akose tiketi ya kumuoa yeye. Kweli bwana, mwanamke yule akatoka akaenda kuanza kuuliza. Alienda akauliza tu kwa undani habari za jibu la kile kitendawili. Alipofika alianza kuuliza taratibu, akamuuliza Samsoni. Samsoni alimwambia, kama sikuweza kuambia wazazi wangu jibu la kitendawili hiki, nawezaje kukuambia wewe? Ilikuwa ni kama ndoto hivi, ikawa kama ni utani hivi. Lakini Samsoni alikaza kweli, hakumwambia jibu la kitendawili kile alichokuwa amekitega kwa muda mrefu. Na wakati ule Samsoni aliendelea kuficha mpaka siku ya sita. Hata ilipofika siku ya saba, mwanamke yule akamwambia Samsoni, inaonesha haunipendi kwa sababu umeshindwa hata tu kuniambia siri za kitu kidogo. Je, utawezaje kuniambia siri za mambo makubwa? Ndipo Samsoni akaona isiwe tabu sana, kwa sababu hata hivyo leo ni siku ya mwisho. Akamfunulia tu jibu la kile kitendawili. Ndipo mwanamke akaondoka kwa siri, akaenda kuambia wale wanaume 30 habari ya jibu la kile kitendawili. Ilipofika saa ya Samsoni sasa kutaka kufunga ndoa, ndipo kwa ajabu wale wanaume wakatoa siri bwana ya kile kitendawili ambacho alikuwa amekitega. Samsoni hakuamini hata kidogo. Kwa baadaye alibaini ya kuwa mwanamke yule ndio aliyepeleka siri ya jibu la kile kitendawili. Kwa ghadhabu Samsoni alitoka na kwenda kuwavunja vunja vipande vipande wale wanaume wote 30. Aliwachakaza na kuwaburuza vibaya na kuwaua watu wote. Kitu kilichowaogopesha Wafilisti na kumuona Samsoni kama nyemera, mnyama na katili asiyeweza kukamatika kabisa. Samsoni siku hiyo alirudi nyumbani kwa wazazi wake akiwa na ghadhabu na kumwambia mama yake ya kuwa sasa nimegairisha, sitamuoa tena yule mwanamke. Alivunja kabisa na kumtalaka mwanamke huyo na kusema sitampenda tena. Na Wafilisti walifanikiwa kumchukua mwanamke huyo kumuozesha kwa ile mtu aliyemtaka wao. Lakini kadili siku zilivyozidi kwenda bwana, Samsoni aliona wacha isiwe tabu, akaendelea tena kumtembelea mwanamke huyo kule kule alikoolewa. Siku moja alienda kumtembelea mwanamke huyo kama bado yupo katika mahusiano naye. Alienda tu kwa kiraisi tu. Alipofika karibu na geti walimzuia. Samsoni kwa ghadhabu aling'oa geti hilo na kukimbia kwenda kulitupa katika mlima mkubwa sana kule juu. Ghadhabu ya Samsoni ilizidi kupamba moto. Akaanza kuua watu wengi sana. Na kwa sababu hiyo aliendelea kuwa na kisasi moyoni mwake, kwa sababu alimpenda sana mwanamke huyo. Samsoni siku moja akiendeleza kisasi chake, alikimbia kwenda msituni na kukamata mbweha 350. Akawafunga mikia yao na kuwachoma moto, kisha akawafukuza wakaingia kwenye mashamba ya Wafilisti. Mashamba yaliyojaa ngano, mipunga na mazao mbalimbali yakachomwa
zaidi ya hekari 100,000 zikaungua wakati huo. Samsoni akawa ni kama amelikati huo. Yani kama ingelikuwa sasa, ingekuwa katika mitandao yote ya kijamii, ndoa ya Samsoni na Delila ingekuwa imetrendi kuliko ndoa nyingine zozote zinazo trendi katika mitandao ya kijamii. Hivyo Samsoni na Delila wakashika trendi namba moja katika mitandao yote kwa wakati ule. Ingelikuwa ni sasa, TikTok, Facebook na YouTube bwana zingewakoma watu hawa, kwa sababu wangepiga picha nyingi sana na kujiposti katika media mbalimbali. Yani kwa wakati huo tu walitrendi kukiwa hakuna media. Unafikiri leo ingekuwaje? Samsoni na Delila walivuma sana. Taratibu Delila alianza kumuingia Samsoni. Kwa sauti ya upole alianza kumshawishi kutaka kujua siri ya nguvu zake. Hata siku moja alimwambia Samsoni, niambie, hivi siri ya nguvu zako ni nini? Samsoni akamwambia, mimi siri za nguvu zangu zipo katika minyororo. Kama mkinifunga minyororo mwili mzima, hapo nitakuwa sina ujanja tena. Delila alimfunga Samsoni minyororo kama utani vile. Baadaye akapiga kelele za kumjaribu. Akasema, Samsoni, Wafilisti wanakuja. Wezi amini, Samsoni alizikata minyororo ile kama mtu tu anavyoweza kukata nyuzi nyembamba za kushonea nguo zilizochoka kwa kupigwa na jua kwa miaka mingi sana. Wezi amini, Samsoni aliendelea kuwa kinara kabisa. Wakati wowote Delila alipomjaribu kutaka kujua siri za nguvu zake, Samsoni aliendelea kuwa kinara na hakuweza kusema mahari nguvu zile zilipo. Utashangaa sana maajabu hayo. Utajiuliza sana siri hizo. Lakini ndivyo ilivyokuwa. Hata wakati mwingine unaweza kuona wazi ya kuwa Samsoni alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni msiri asiyeweza kusema siri zake za nguvu zake. Delila aliendelea kumshawishi sana. Mitego yake ikaendelea siku hata siku. Hakukata tamaa. Yani Delila akatumia kale kamsemo ka never give up. Yani usikate tamaa. Hakuchoka. Siku hata siku aliendelea kumshawishi. Hata siku moja akamwambia, Samsoni, hunipendi hata kidogo. Kama umeshindwa kuniambia siri za nguvu zako, je, unawezaje kuja kunifunulia mambo makubwa sana? Samsoni bwana, siku hiyo sijui alilewa nini ndugu yangu. Akajikuta anafungua kinywa chake na kusema siri yake na nguvu zake. Akasema, siri zangu na nguvu zangu zipo katika nywele zangu. Kama mkininyoa nywele zangu, hapo nitakuwa sina ujanja kabisa. Samsoni akaendelea kumwambia akisema, nilikuwa nikikudanganya ndio mara nyingi, lakini sasa kwa sababu nimegundua unanipenda, basi nimeamua tu kukuambia siri za nguvu zangu. Mwanamke alionesha upendo wa dhati, na Samsoni alishindwa kutofautisha kati ya utapeli na upendo, kwani ni ngumu sana kutambua kati ya utapeli na upendo kwa viumbe hivi, yani mwanamke. Ikawa ni ngumu sana kwake kujua, kwani kadili alivyoshawishiwa na kuulizwa, ndivyo alivyobaini kuwa alikuwa anapendwa zaidi, na kumbe alikuwa anaingizwa kwenye mtego asiyojua. Waswahili wanatumianga kale kamsemo ka usilolijua ni sawa na usiku wa giza bwana. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Samsoni, hakujua kitu chochote. Kwake ikawa ni kama usiku wa giza vile. Samsoni akajikuta ameingia kwenye kizungumkuti kikubwa sana. Maisha yake yakawa duni. Akajikuta ameingia katika wasiwasi mkubwa sana, na maisha yake yakaendelea kuwa duni siku hata siku. Basi bwana, Delila akampatia kilevi bwana. Alivyompa kilevi, Samsoni akalewa kwa muda wa masaa 3 na kuchapa usingizi akiamini yupo katika mikono salama. Lakini Delila akamnyoa nywele zote kabisa kama alivyokuwa amemwelekeza. Ndipo Delila akamwamsha Samsoni kwa nguvu na kusema, Wafilisti wanakuja. Na ndipo alishangaa kuona Samsoni ametepeta kabisa
kama mwanamke asiye aliyechoka sana kwa kubeba mzigo mzito. Wezi amini, Samsoni hakuwa na nguvu tena kwa wakati ule. Alijitahidi kuinuka, lakini wapi, alikuwa anaanguka chini na kulegea kama mtu asiyekula kwa muda wa siku tatu. Delila alijifanya kuwa mnafiki. Akaanza kumpikia chakula cha kumuongezea nguvu kama sehemu ya unafiki tu, kuonesha kama bado yuko pamoja naye. Lakini kwa siri alikuwa ametuma mjumbe kwenda kuambia Wafilisti ya kwamba yule mtu ambaye mlikuwa mnamtaka sasa nimemnasa. Haikupita dakika chache tu, yani kama ni sasa tuseme ni sawa na kumtukana raisi kitu, wakaanza kumtesa bwana. Walimchapa kila aina ya kichapo na kumtukana kila aina ya matusi. Wakamchukua na kumtoboa macho na kumtumikisha katika viwanda vya kusaga ngano. Samsoni aliyekuwa mkombozi akageuka kuwa dhaifu na mtumwa aliyenyanyasika kuliko watu wote waliowahi kunyanyasika katika taifa la Israeli. Na kwa sababu aliua watu wengi, hawakutaka kumuua Samsoni, walitaka kumtesa kwanza kwa muda mrefu. Maswala kipindi ambacho ana njaa ya muda mrefu, ndivyo ilivyokuwa kwa watu wa Filisti kwa wakati ule. Haikuwa rahisi sana, lakini waliandaa sherehe maalum za kumuona Samsoni akiteseka, wakimtesa na kumfanyia dhihaka. Na ndipo katika sherehe hizo Wafilisti walianza kusherekea na kumuonesha Samsoni kila aina ya kejeri walizotaka kumfanyia na kila aina ya dhihaka.